Hapa na kuonyesha in a very simple way jinsi ninavyorekodi hizi free speech. Kwa mimi nimekuja hapa kati ya free speech na monologue, mimi nimechagua free speech. Kwenye free speech nimepewa hii ndio topic ambayo natakiwa nizungumzie. Tell about a mistake that taught you something. Then hapa chini kuna hizi kickstart idea. What mistake you made, what the consequence, kila kitu hapo. Kwa mimi ninachokifanya nikisema ni copy hapa, siwezi kucopy. Kile ninachokifanya nita screenshot picha ya kwanza, then chini na screenshot maelezo ya chini. Kama maelezo ni mengi, naweza nika screenshot mpaka 3. Step ya pili ninachokifanya, nita scroll hapa, nitaenda kwenye hii ni ChatGPT. ChatGPT tayari nishapa maelekezo huko, prompt ya mwanzo kabisa nishamwambia nitakuwa nakupa topic pamoja na kickstart idea, then generate fixes idea, a script ya kama najirifaa mwenyewe afu nazungumza, yani any features story. Kwa na kuja hapa sasa, hapa ni Google tu kawaida, yani hivi. Yani nikija kwenye search hapa kwenye apps, kwenye hii lens hapa, hii ni Google search ya kawaida. Kwa nitakachokifanya nita select sasa ile screenshot nita select ya kwanza kabisa hapa. Google waga ina highlight. Iki highlight unaweza ukacopy. Kwa hapa nita copy hii neno la kwanza kabisa ambao ni heading, nita copy. Nikisha copy nitarudi ChatGPT, nita paste yale maneno hapa. Nita paste. Kwa hiyo ni heading ya kwanza na paste. Naweka space, narudi tena kwenye Google pale. Namalizia maelezo ya chini tena na highlight na copy. Hizi ni kickstart idea na copy. Nikisha copy nakuja hapa na paste tena. Nikishamaliza kupaste sasa, nishamaliza kuweka topic pamoja na zile kickstart idea zake na search kwenye ChatGPT. Kumbuka kwenye ChatGPT tayari nishamuelekeza anatengeneza script ya dakika 10. Hizi script za dakika 10 mimi kwangu nikiisoma approximately inasoma dakika 5 au dakika 4 point something, lakini approximately naweza nikaimaliza ndani ya dakika 5. Kwa hiyo hapa inanigeneratea any features story ambayo ni kama mimi nazungumza sasa, najirifaa mwenyewe. Kwa hiyo inanitengenezea script ya dakika 10. Sasa hapa tayari nimesha generate. Sasa ninachokifanya mimi hapa natumia simu. Kwa hiyo wewe pia unaweza kufanya kwenye simu yako hivyo hivyo. Kwa nitakachokifanya nitarudi sasa kwenye sehemu ya kurekodi hapa kwenye website ya Silence. Kwa nitakachokifanya nita scroll hivi. Nataka ni split hii screen, sasa nigawanye screen moja iwe juu, moja iwe chini ili niweze kurekodi huku nasoma. Kwa nita click hapa kwenye Chrome, then na split screen. Split screen nitaambiwa nisichague hapo ambayo nataka iwe kwa chini yake. Kwa nita select ChatGPT. Kwa screen zitakuwa mbili kama hivi. Kwa hiyo zikishakuwa mbili nita scroll hapa juu ili ni scroll upande wa mic itakuwa hapa juu. Hii inaweza nikadjust ije juu kidogo hapa. Kwa hiyo sasa hapa nitakuwa nasoma kwa kuangalia hapa chini ambacho kimeandikwa, ambao ndio script yangu ambayo nimegenerate. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa nitasoma. Nitaanza sasa, nita click mic hapo. Kama na record kwa mara ya kwanza nitafanya ile test script pale, wanakuwekea script cha maneno kadhaa kwa ajili ya mic test. Ukishamaliza sasa unaanza kurekodi hiki ambacho umetengeneza kwenye script yako. Kwa mimi nitaanza hapa. Vivyo tutakavyoanza, unaweza kaongeza baadhi ya maneno, unaweza kupunguza vivyo tutakavyoanza. Kwa hapa mimi naweza kaanza nikasema kwa hiyo hapo nitakuwa kama nimerekodi dakika 4 na sekunde 9, lakini kuna zingine namaliza mpaka dakika 5 kabisa. Kwa hiyo inategemeana na script ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo hapa ninachokifanya mimi nakuja sasa naisikiliza hapa. Naweza nika play nisikilize. Kama kutokana na makosa na hisi nataka nirudie, naweza nikarudia. Ila kwa kuwa sasa hivi kuna AI system ambayo ina validate automatically, inakata kama kuna sehemu nilikuwa nimepause, kama kuna sehemu ambayo kuna background noise inakata. Kwa hiyo mimi nitasubmit kama ilivyo hivyo. Kwa mara nyingi wanapenda kuplay huku naisikiliza huku na submit. Kwa hiyo nita play. A mistake that taught me something important. You know, when I think about mistakes that really taught me something, I realized that the most meaningful lesson didn't come from small errors. They come from mistakes that were uncomfortable, embarrassing, and honestly a bit painful at the time. One particular mistake stand out to me because it completely changed how I approach responsibility and communication. The mistake I made was assuming instead of asking. At the time, I was involved in a situation where I had a responsibility, whether it's work related or personal related. And instead of clarifying expectation, I assumed I already understood what was required for me. I thought I was being efficient. I thought asking questions would make me look unsure or inefficient. So I stayed quiet and moved forward based on my own interpretation. But unfortunately, my assumptions were wrong. The consequences were not catastrophic, but they were significant enough to matter. The outcome didn't meet expectations. Sasa hapo inakuwa tayari imesha submit ile voice yangu. Kwa naweza minimize hii screen hapa ili kuonyesha vizuri. Kwa sasa kitakachotokea hapa, nikija kwenye hii history, nikicheck hapa kwenye history nitakuta iko pending. Lakini kwa sasa hivi system ilivyokuwa updated, hii pending haitakuwa muda mrefu. Kwa na hapa unapoona umeandikwa pending VAD, maana yake pending VAD maana yake ile AI system pia ina validate ku remove zile pause ndani ya ile dakika 4 ambazo nimerekodi mimi na sekunde 9, wana remove zile pause au zile sehemu ambazo kuongea, yani dead air sound. Maana yake wakishazikata hizo, then sauti yangu inakuwa clearly ile usable data ndio itakayobaki. Kwa maana yake hapo ikishamaliza kuprocess itaniambia ninaendelea ngapi. Kwa hiyo nikirefresh baada ya sekunde kadhaa, nadhani nikirudi itakuta iko tayari. Sasa hapa inaniambia ready for client review VAD dakika 3 na sekunde 18. Umeona? Kwenye dakika 4 na sekunde 9 nilizorekodi, dakika 3 na sekunde 18 ndio zimekuwa useful. Kwa
hivyo. Nadhani hiyo ndio njia ya kurekodi kwa kutumia free speech. Free speech inakupa nafasi ya kurekodi kwa dakika nyingi. Unaweza kuangalia hapa chini kuna dakika 4.3, dakika 3 na sekunde 37, dakika 4. Sasa hizi dakika 4 na hizi dakika 3 sometimes nina rekodi dakika 5, lakini zinazokuwa validated ni dakika 3. Kwa hiyo pendelea kurekodi kwenye free speech kwa sababu inakupa muda mrefu zaidi kuliko monologues.